Mizizi ya mtu inakausha ili arudi nyuma. Unaona mmea ukiwa unachanua vizuri, mizizi yake ikikauka hauwezi kutembea tena. Tayari unaanza kusinya, unaona mizizi ikikauka, unaona ule mmea hauendi tena kwenye hatua unayotakiwa kutembea. Ukaona matunda yake pia yanauawa. Bwana asifiwe sana. Mizizi kisha kufa na matunda kifa, ule mmea haupo, lazima utarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Hata kama shida litabaki, lakini tayari utarudi nyuma. Ndivyo ndivyo na maisha ya mtu. Leo nataka tuende kujifunza usirudi nyuma, lakini kama ukarudi nyuma, lakini kuna vitu nyuma vinakuwa vinamfuatilia. Bwana asifiwe sana. Leo tunaviangusha kwa jina la Yesu. Leo tunatoesha kwa jina la Yesu. Twende tukaangalie sasa kwenye kitabu cha Kutoka. Leo tutajifunza wale wanaofuatilia nyuma ili kukurudisha nyuma. Tunaenda kuangalia wale nyuma. Kinachokuzuia ni vile vinavyokufuatilia nyuma. Umeanguka kwa sababu kuna vitu vinavyokufuatilia nyuma. Wewe unaona ni hali ya kawaida, huwezi kuomba. Kuna kinachokusababisha usiombe nyuma. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema lile ninalotaka kulifanya siwezi kulifanya, kwa sababu ninalotaka kufanya siwezi. Kuna kitu kiko ndani yangu, kwamba kuna asili iko ndani yake, kuna vitu viko nyuma yake vinamrudisha. Bwana asifiwe sana. Kinachosababisha watu warudi nyuma kuna vitu kama vinne, lakini leo tutaanza na kimoja hapo. Kitu cha kwanza ni kuzuiwa. Bwana asifiwe sana. Na ndicho tunachojifunza leo hii, kuzuiwa kwa kufuatiliwa. Kitu cha pili ni kurudi nyuma mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Au kugeuka nyuma. Unaweza ukarudi nyuma mwenyewe. Unajua ukiwa unatembea njiani mtu akikuita unageuka nyuma, na hicho kinachangia kwenye ufalme wa Mungu. Kitu cha nne ni kukumbuka mambo yaliyopita, mambo ya zamani, kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Kitu cha tano ni asili. Asili ziko mbili, asili ilikotoka, asili ya mahali ulipo. Kila sehemu zina asili. Tutaona kwenye vipengele kimoja baada ya kingine, lakini leo tushirikia kuzuiwa kwa kufuatiliwa. Bwana asifiwe sana. Nisomee kitabu cha Kutoka mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa 9 hadi 13. Soma kwa msaada wa Bwana. Wamisri wakamfuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kainuka na macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tuje jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi sana. Unaona wana wa Israeli wametoka katika nchi ya utumwa Misri, wanatembea wanaenda nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Wakati wanatembea njiani, wakainua macho yao nyuma, wakaona wa Misri wanafuatilia. Bwana asifiwe sana. Kwamba nyuma yao kulikuwa kuna wa Misri wanafuatilia kuwarudisha nyuma. Bwana asifiwe sana. Wao tayari wametoka nchi ya utumwa, tayari Mungu amepiga mapigo 10, lakini Farao alipoona wameondoka mwendo siku 2-3, akaamua kuwafuata. Bwana asifiwe sana. Hata uliposema unaokoka, kuna vitu vinakufuatilia nyuma. Ni kweli umesema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna Mungu kweli unakufuatilia nyuma. Kuna wachawi wanaamua kufunga safari, wanakufuata nyuma. Hao ndio tunashirika siku leo. Hao tayari wametoka kwa utumwa na Farao amewachia na mapa na vitu, lakini Farao baadaye ameamua kuwafuata. Kuna vitu vimekurudisha nyuma. Kuna watu wanarudi nyuma, sio kwamba ni wenyewe, kuna Mungu anafuata nyuma yao. Leo tunafika kwa jina Yesu. Kuna mizimu inayofuata, kuna mapepo yanakufuata, kuna miungu inakufuata ili kukurudisha Misri. Leo tunashambulia kwa jina Yesu. Unashindwa kumtumikia Mungu sawa sawa kwa sababu nyuma yako wa Misri wanakuja. Na ungegeuza macho unaangalia, unaona wale Misri ni kweli wanakufuata, na wakija wanakuja kwa hofu. Unawaza kweli Yesu atanisaidia? Nataka nikwambie leo wa Misri tunamaliza kwa jina Yesu. Wale wanakufuatilia usiku na mchana leo wanamaliza. Unaona hawa tayari wametoka nchi ya Misri, wanaenda Kanaani, wanaona ukuu wa Mungu, wanaona matendo ya Mungu, lakini jeshi lilipokuja nyuma yao, Bwana asifiwe sana, nilianza kuwafadhaisha, nilianza kuwatia hofu. Kuna mambo yanakutia hofu usiku na mchana, usiogope, leo yanamalizika. Kuna vitu vinakutisha, unasema kweli nimemfuata Yesu, ni kweli atanishindia. Nataka nikwambie Misri unaona kwenye maisha yako, hutawaona tena. Mateso unayopitia hutapitia tena, hasara unazopitia hutapitia tena, misiba unapitia hutapitia tena. Hao ni
wa Misri. Mungu alipotembea nao alipofika pale bahari ya Shamu, alihakisha wote wameisha kwenye ile bahari. Yesu yupo asubuhi leo. Kilichokufuata muda mrefu leo tunaangalia kwa jina la Yesu. Watu hawarudi nyuma wenyewe. Kuna Wamisri wanakuwa na kufuata kwa siri bila wewe kujua. Bwana asifiwe sana. Wamisri ni magonjwa, Wamisri ni hasara, Wamisri ni madeni. Wanakuvuta rudi kule kule ulikokuwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wakaanza kusema, je, hatakuwa na makaburi? Tutakapofika sehemu ya kukumbuka vitu vya Misri vinaweza kukurudisha nyuma, utatambua kwa nini usikumbuke mambo ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Wamisri wakaanza kufuatilia, je, Wamisri walikuwa wanafuata kuwasaidia? Bwana asifiwe sana. Yule anakufuata hakufuati kukusaidia, anafuata kukurudisha nyuma. Bwana asifiwe sana. Yule mchafu aliona na kufuata kurudisha Misri ili aweze kukushughulikia vizuri. Leo tunafika kwa jina la Yesu. Kila Misri anakufuata nyuma leo anafika kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Walipoona magari ya Misri hofu ikaingia, lakini kabla hajaona magari ya Misri walikuwa wanatembea. Bwana asifiwe sana. Wa Misri wote wanaangamia kwa jina la Yesu. Amen.